Step now live and march into your official name. PDA below, I got your license, need patch. I'll buy some boxes you can share with me. Watch a visit to Shinami. Kifungu kutole kopu sizubai kwa get. Vitungu tutwane ngozi uchi ujonyeshe. Si Valentine's ni kweke akams pale kwa TV. Lazma walewe yani must be me. Kesho yetu sifananishe na jana. Lamina really hazitosha ni upana. Uchumi mbaya but I spend my 2 days with you. Leo niko na guarantee, tukuita wangu kabla witwe na mulana. You're my rose, but I still give you flowers. Takupenda sahi, na kasi sahi, ni sasa hivi. Ukipigana na dunia, I'll be fine. Hata usipigane na dunia. That's enough. Who are you, Beth? Beth, go form? Form 3. Ah.